Na kwa nini utake kutoka chooni uende ukajifiche chumbani? Unaweza ukanijibu maswali yangu? Hebu jaribu kujifunza jinsi ya kuongea na mzazi wako. Na maana sisi mbwa? Nimeuliza swali. Mwanangu yuko wapi? Pole shoga yangu. Mbona majanga juu ya majanga? Tafanyaje sasa na ndo babangu namtafuta? Tena Sara huyu. Ndio alimshauri turudi usiku huu huu tusilale. Kwa sababu anasema alikuacha ukiwa na wasiwasi sana. Fatuma anarudi kwangu na anatamani na anaonyesha kutaka. Lakini sina uhakika kama kweli anarudi. Mwanu! Lete pombe tumwagelee moyo. Mahabuba. Jumatatu hadi Ijumaa saa 1:30 usiku. Ndani ya Mambo TV Swahili. Ishi na burudani.